hatari, mashindano ambayo jamvi tulikunja hapo jana, na hii leo tunatarajia vigogo hawali wa shamiri katika mashindano ya Budapest nchini Hungary. Naam, tutoka katika riadha tuende katika soka ambapo mwelekezangu Denis Otachi Gor Mahia ama Posta Rangers. Posta Rangers walitoka Suluhu bin Suluhu na Bidco United katika mchuano wao wa ufunguzi staftahi ligi kuu ya soka ya humu nchini. Naam, baadhi ya washikadau wa soka nchini wanahisi kwamba pengine